Na mtazamaji, tukiachana na hayo, siku kama ya leo mwaka mmoja uliopita, Wakenya walikuwa wakijiandaa kumpata rais wao mpya William Ruto, wakiwa na matarajio chungu nzima kuhusu uongozi wake. Mwanahabari wetu Usama Mani anaangazia mambo yalivyokuwa siku ya maandalizi ya sherehe ya upokezanaji wa mamlaka na hali ilivyokuwa siku yenyewe katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Septemba 12 mwaka 2022. Maandalizi ya lala salama katika uwanja wa Kasarani ya sherehe kubwa ya kuapishwa kwa aliyekuwa rais mteule William Kipchirchir Samoei Ruto. Hata hivyo, ilikuwa sherehe iliyojaa hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya kutegemea na mrengo wa kisiasa. Huku taifa likitarajia amiri jeshi mkuu mpya, maswali chungu nzima yaliwazonga Wakenya kuhusu iwapo Kenyatta atafika katika uwanja wa Kasarani kukabidhi mamlaka, ikizingatia uhasama wa kisiasa baina ya marafiki hao wa zamani. Saa zilivyozidi kusonga, ndivyo nyota ya Ruto ya kukabidhiwa mamlaka ilivyozidi kumwangazia. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kabadili fikra za wengi kwa kumwalika rais mteule Ruto katika ikulu. Hapa akatimiza utaratibu wa muda mrefu. The process of handing over is in progress through the Assumption of Office Committee, which actually has already begun its work as of August 10th, 2022. And indeed, it is my intention to oversee a smooth transition to the next administration, and all the necessary orders to facilitate this process have already been issued. Mwaliko huo ukaonekana kuwa ishara njema ya Kenyatta kukabidhi mamlaka. Katika muda wake ofisini, uhasama wa kisiasa kati yake na Ruto ulishuhudiwa sihaba Kenyatta alipoamua kushirikiana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Asubuhi ya siku ilikuwa sherehe yenye mbwembwe katika uwanja wa Kasarani. Viongozi wa mataifa mbalimbali walifurika kuhudhuria siku hiyo ya kihistoria. Pastor Dorcas Rigathi. Dakika chache tu, naibu wa rais mteule Rigathi Gachagua, rais mteule William Ruto wakawasili. Ikatoa fursa ya kuwasili kwa rais anaondoka mamlakani Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye bila kupoteza muda alikagua gwaride kwa mara ya mwisho akiwa rais wa 4 wa taifa hili. Kisha muda uliosubiriwa kwa hamu na gamu ukafika, ubadilishanaji wa mamlaka kati ya Kenyatta na Ruto. Baada ya zaidi ya miaka 4 uhasama, rais anaondoka mamlakani Kenyatta akamkabidhi kitara cha kijeshi Ruto. Tofauti na mtangulizi wake hayati Mwai Kibaki, rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakutoa hotuba ya mwisho katika hafla hiyo. Alichagua kusalia kimya katika shughuli nzima. That I will diligently serve the people, discharge my duties. Wa kwanza kulihutubia taifa baada ya kukabidhiwa mamlaka alikuwa naibu wa rais mpya Rigathi Gachagua. Once we try to fix this economy and create a good working environment where we don't criminalize enterprise, where ordinary Kenyans are allowed to work, where businessmen are not harassed by KRA, where goods belonging to the people of Kenya will never again be touched by overzealous public servants. Where again poor people will never again be evicted in brutal evictions by state agencies. And I say, freedom is here. Let every Kenyan be prepared to work hard. Let us give our new president a chance. Katika hotuba yake ya kwanza kabisa kwa taifa akiwa rais, William Kipchirchir Arap Samoei Ruto alitangaza mikakati yake kwa taifa ndani ya siku 100 za kwanza ofisini. We anchored our campaign on the platform of the economy premise on job creation and the well-being of the people of Kenya, and we have been working continuously
on the measures to bring down the cost of living. Our people are confronted daily with increasingly unaffordable prices, especially food and transport. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50-kilogram bag, down from the current 6,500. Samamani, KTN News. Na malumbano yalishamiri